nitawatumbua na hao wapinzani, wala wasiwatishe, wala msiogope, msiwe na wasiwasi kwamba yetu wao ndio wameshika dola. Hapana, hawana dola. Dola imeshika na CCM tena chini ya Magufuli. CCM oye! Naomba nichukue nafasi hii sasa kwanza kumtambulisha mgeni rasmi, lakini nitambulishe mgeni rasmi anafuatana na waandishi wa habari ambao kwa majina sitawataja, lakini wako hapo wakiwa wanatokea mkoa wa Dar es Salaam. Wao wana kazi maalum, hawataweza kupanda kwenye jukwaa, wanaendelea na utaratibu wao. Lakini pia nimtambulishe kwamba amefuatana na madereva wawili. Tunao dereva wetu wa mkoa kaka yetu Mogela, lakini pia kuna dereva kutoka Dar es Salaam anaitwa ndugu Abraham, naye yupo. Ili nisipoteze wakati na utamu wa shughuli hii nzuri kama hii, kwa sababu tayari